Afrika ndio nyumbani. Afrika ang agamasai. Afrika endala mapacho. Africa is home. Afrika yetu na tamaduni wetu, mbuga zetu za wanyama, milima na maziwa yetu. And roll, oh yeah, the road is really bumpy, so we'll have to hold on to the truck. Yeah. As we said, it's okay. Since yesterday's gathering of materials and bricks, we've been starting to build to around 60 centimeters. So we're putting cement onto the rock. Fine, you have to get to. And the sand. Nitakwenda America, nitakwenda Jamaica, nitakwenda Sweden, nitakwenda Japan, lakini Afrika ndio nyumbani. Utakwenda India, utakwenda Uruguay, utakwenda Korea, utakwenda Ulaya. Kumbuka Afrika nyumbani, Afrika ndio nyumbani, Afrika ndio nyumbani. Afrika ni mama, motherland, karibu. Cradle civilization, niulize na jibu. Future iko na wahensi na aibu. Misingi toka mwanzo, wanda za dunia. Afrika ndiyo chanzo, pyramid na churches, salali bela. Maachibela wazuri, wafalme weusi. Menelik Selassie.